kwamba kuna source moja wapo ya power ikawa na hitilafu, wenzetu watatusave umeme kupitia power nyingine. Okay. Kwa hiyo swala la umeme tumelicalculate na kuona kwamba ili tuwe na reliable source of power kwa ajili ya uendeshaji tutengeneze hiyo transmission line. Ya pili, je, unajifunza watu kuzalisha, kwamba je mnaajiri tu mafundi? Je, ikitokea watu wakiondoka tutakuwa na watu wengine ambao wanaweza kujenga treni? Nimependa sana hilo swali. Hilo swali sisi tumelichukua kimkataba. Kwenye mkataba wetu wa ujenzi tumeweka kabisa kipengele cha capacity buildings. Tunategemea tuzalishe maengineer, si tu kushiriki kwenye ujenzi, hata kuanzisha kampuni zingine za consultant service pamoja na TRC, kama TRC kutafuta expert kutoka unajua unapokuwa na local market ambayo iko saturated, unaweza kupata maengineer wengi kwa wakati mmoja, na hao hao wataenda kuanzisha kampuni. Tunakoelekea sasa hivi lazima tuwe na kampuni hata za kufanya maintenance. Unakuwa na kampuni ya Mtanzania mzawa ambaye anaweza kumpa tenda ya kufanya maintenance kwenye uendeshaji wa. Ukiangalia kiuhalisia engineer, unaona kuna vipande ambavyo kwa sababu tuna vipande vingi. Yeah. Na wakati unaweza kufika kwenye vipande ambavyo tutakuwa tuhitaji kabisa kampuni ya nje. Yes. Serikali na finance kampuni ya Tanzania. Inawezekana kabisa. Yes. Yes, inawezekana kabisa kwamba kwanza sasa hivi tunajenga capacity ya expert ile. Okay. Soft part. Unapokuwa na soft part, hard part sio issue. Unapokuwa na engineer anaelewa. Kwanza nikwambie kitu kimoja sasa. Wewe ulikuwa unasimamia mradi wa 1 billion unausimamia kwa mwaka mzima. Unakutana na engineer labda anasimamia mradi wa bilioni 50 unajengwa kwa miaka mitatu. Leo unakutana na engineer anasimamia mradi certificate moja ya mwezi ni bilioni 50 mpaka bilioni 100. Kwa thinking tu imebadilika. Ni tofauti. Ni tofauti na namna ya kuplan huo mradi imebadilika. Kwa sasa tukishakuona wahandisi ambao wana uwezo huo mkubwa kwenda kuanzisha makampuni sasa inakuwa ni rahisi. I hope engineer bwana hiyo kitu amtumie. Na tunaifanya na kusisitiza. Tunakisisitiza. Yani, lazima tu mimi natamani tuondoke. Yaani tuwe na uwezo huo. Yes, tunasisitiza. Na hiyo iko kwenye mkataba. Okay. Kwa mfano kwa lot 1 na lot 2, mkataba ulikuwa unamtaka 20% ya wataalamu expert watoke Tanzania. 80% ndo alete, lakini mpaka sasa hivi tuko 50-50. Okay. Wahandisi 50% wa Tanzania na wahandisi 50% wanatoka nje. Swali jingine ni swala la ubora wa miundombinu, mnalisemeaje? Mimi namhakikishia kwa Afrika sisi ndo tunajenga reli nzito ya axle load ya 35. Okay. Ukilinganisha na wenzetu ndo reli ambayo inatumia teknolojia ya kisasa sisi na Morocco. Hata Morocco